Tatizo la mtoto wa jicho ni shida ambayo inatokea kwenye lenzi ya mtu. Shida yenyewe ni lenzi hiyo huweka ukungu kwenye sehemu mbalimbali ya ile lenzi. Kwa hiyo ukungu huo husababisha mtu asiweze kuona vizuri. Pelekea pale inapoanza mtu anaona kama ukungu, kama vitu havionekani vizuri, haviko clear, kama moshi moshi, na linavyozidi kuendelea mtu huweza kupoteza uoni. Kundi la kwanza ni umri. Na hii ndiyo sababu ya kawaida, is the most common cause, umri. Kwa kadri Mungu anavyokujalia umri mkubwa, basi tunakuwa kwenye riski ya kupata pia shida mbalimbali, na mojawapo ni hiyo tatizo la mtoto wa jicho. Kwa hiyo sayansi au research zinaonyesha kwamba kuanzia umri wa miaka 50 na kuendelea, basi mtu anaweza kupata shida hiyo ya mtoto wa jicho. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni magonjwa. Na kubwa sana hapa ni shida ya kisukari. Kwa hiyo watu wenye tatizo la kisukari, hicho kisukari na kikiwa ni cha muda mrefu hakijadhibitika vizuri, kinaweza kuleta shida hiyo ya mtoto wa jicho. Kwenye zile risk factors, kwenye vihatarishi kuna vile ambavyo huwezi kuvimodify, yaani huwezi kuvibadilisha. Kwa mfano umri, sasa huwezi kusema urudi umri chini yake. Lakini vile vihatarishi vingine, mfano smoking, kuvuta sigara, uvutaji wa sigara uliokithiri, exposure ya mionzi ya jua, kukaa juani muda mrefu bila kujikinga, vitu kama hivyo, risk factors za kupata kisukari. Kwa hiyo kubadilisha mienendo yetu, behavioral change, tunakula nini, mazoezi tunafanya, vitu kama hivyo vinaweza kuchangia kupunguza riski ya kupata shida ya mtoto wa jicho. Habari, naitwa Dr. Edmund Mushumbuzi, daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka Optiview Specialized Eye Clinic. Clinic inapatikana hapa Uhindini, Dodoma. Leo tutazungumza kuhusu tatizo la mtoto wa jicho, kitaalamu linaitwa cataract. Kwa ujumla duniani hapa kuna takriban watu bilioni 2.2 wenye matatizo ya uoni hafifu. Na katika hao 90% ni wale ambao shida hizo zilizosababisha upungufu wa uoni zinaweza kutibika. Na bahati mbaya 50% ya watu hao wanapatikana katika nchi zenye uchumi mdogo, uchumi wa kati, na hasa katika bara letu la Afrika na Tanzania ikiwemo. Katika idadi hiyo ya watu bilioni 2.2, tatizo kubwa linalochangia upungufu wa uoni ni tatizo la mtoto wa jicho, na ndio maana tumesema leo tulizungumzia tatizo la mtoto wa jicho kwa undani. Tatizo la mtoto wa jicho ni shida ambayo inatokea kwenye lenzi ya mtu. Shida yenyewe ni lenzi hiyo huweka ukungu kwenye sehemu mbalimbali ya ile lenzi. Kwa hiyo ukungu huo husababisha mtu asiweze kuona vizuri. Pelekea pale inapoanza mtu anaona kama ukungu, kama vitu havionekani vizuri, haviko clear, kama moshi moshi, na linavyozidi kuendelea mtu huweza kupoteza uoni. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linaanza taratibu, na baadaye linapokomaa basi mtu anakuwa haoni kabisa. Kwa hiyo huleta shida ya uoni hafifu na baadaye husababisha upofu. Habari njema ni kwamba tatizo hilo la mtoto wa jicho hutibika, na tiba pekee ni operation ya mtoto wa jicho. Basi ili kuelewa vizuri tutazame hiyo sehemu tunayoita lenzi na ambayo inaweka ukungu. Basi kwenye jicho hiyo sehemu unapatikana wapi? Fuatilia kuangalia hapa kwenye video tuone tatizo la mtoto wa jicho. Tunaposema mtoto wa jicho tunamaanisha nini? Kwa unaangalia kwenye hii video hapa ndio kuwekea, ndugu mtazamaji, ili ndio jicho la mtu. Hapa ni kioo cha mbele cha jicho, lakini pale ndani kuna hii lenzi. Hicho kifaa hicho cha mduara
ambacho kinatakiwa kuwa transparent, kiweze kupitisha mwanga mtu aweze kuona. Kikiwa na hali ya ukungu, basi tunaita mtoto wa jicho. Lenzi yenyewe ndio hiyo imeshikiliwa na misuli midogo midogo ya jicho, inafanya accommodation ili mtu aweze kuona umbali wa karibu, mbali na intermediate distance. Kwa hiyo hii ikiweka ukungu, basi mtu anapata tatizo la mtoto wa jicho. Na kwa kuona kwenye picha halisi mtoto wa jicho anaonekanaje, ni kama hivi. Hii ndio picha. Huyu mtu mboni yake imetanuliwa kidogo ili kuweza kuiona lenzi kwa kule nyuma. Unaona huo weupe huo, hii yote lenzi imeweka ukungu, na mtu huyu hapa alipo hawezi kuona vizuri. Ni sawa na picha tena hiyo hapo. Huo ndani weupe kwenye lenzi ndio huitwa mtoto wa jicho. Sasa hapa pia huwa kuna mchanganyiko. Kuna mtu anakuja anasema kuna kanyama kameota pembezoni, anasema naye pia ana katoto cha jicho. Kwa hiyo tubaki kwenye lugha sahihi. Mtoto wa jicho ni hali ya lenzi ya mtu kuweka ukungu na hivyo kumsababishia kuona kwa tabu, kuona upungufu wa uone kwenye macho. Na inaweza kutokea macho yote mawili au inaweza kutokea jicho moja. Basi kwa kifupi hiyo ndio introduction au tunaweza kusema utambulisho mfupi wa tatizo la mtoto wa jicho. Sasa tuangazie sababu zinazo kuchangia mtu kupata mtoto wa jicho. Sababu ziko nyingi, lakini kwa uelewa wa jamii nitaziweka kwenye makundi manne. Kundi la kwanza ni umri. Na hii ndio sababu ya kawaida, is the most common cause, umri. Kwa kadri Mungu anapokujalia umri mkubwa, basi tunakuwa kwenye riski ya kupata pia shida mbalimbali, na mojawapo ni hiyo tatizo la mtoto wa jicho. Kwa hiyo sayansi au research zinaonyesha kwamba kuanzia umri wa miaka 50 na kuendelea, basi mtu anaweza kupata shida hiyo ya mtoto wa jicho. Hiyo ni sababu ya kwanza. Tunavyozidi kuwa na umri mkubwa, basi kunakuwa na mabadiliko ya kwenye mwili ambao ni ya kawaida tu. Moja wapo tunapata mvi, ngozi hubadilika. Kwa hiyo miundombinu na system za mwili pia hubadilika. Kwenye jicho, kwenye lenzi, tunasema zile protini zinazounda hiyo lenzi, kikawaida lenzi inatakiwa kuwa transparent. Kama unavyoona kwenye kioo ambacho hakijapakwa rangi, lenzi inatakiwa kuwa hivyo. Kuna sababu zinazochangia lenzi ziwe hivyo. Kwa zile protini ambazo zinaunda hiyo lenzi, basi zinakuwa denatured, zinachoka, zinashindwa kustahimili zile oxidative stresses, na zimekuwa exposed kwenye mazingira mbalimbali kama mionzi ya jua na kadhalika, basi ile lenzi inaweza kuweka ukungu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni umri na mabadiliko yake ya kawaida. Kwa hiyo umri ndio chanzo cha kwanza. Umri mkubwa, tukimwona mtu ana miaka 20 na ana mtoto wa jicho, lazima tujiulize kuna shida ya msingi, ni shida gani? Sio kawaida. Lakini umri mkubwa ni moja ya sababu, na tunaita age related cataract kitaalamu. Sababu ya pili ni magonjwa. Na kubwa sana hapa ni shida ya kisukari. Kwa hiyo watu wenye tatizo la kisukari, hicho kisukari na kikiwa ni cha muda mrefu hakijadhibitika vizuri, kinaweza kuleta shida hiyo ya mtoto wa jicho. Kwani sukari? Sukari ina lenzi ya mtu iko bathed, iko kwenye maji yanaitwa aqueous humor, maji ndani ya jicho. Hiyo lenzi inaelea humo. Kwa hiyo mabadiliko yale ya sukari mara imepanda au kushuka. Kwa hiyo sukari ikiwa nyingi, maji yananyonywa na lenzi. Kwa ile hali ya protein za lenzi kunyonya maji mengi kwa muda mfupi kwa njia ya osmosis au diffusion inaweza kuleta hiyo mabadiliko ya lenzi kuwa na ukungu. Kwa hiyo kisukari na mabadiliko yake na physiology yake kwa ujumla inaweza kuchangia hilo tatizo. Kwa nimesema kundi la pili sababu za mtoto wa jicho ni magonjwa, na moja wapo kisukari. Lakini pia kuna magonjwa mengine. Kwenye macho kuna ugonjwa unaitwa uveitis, kuchachamaa kwa ya kinga ya ndani ya jicho inaweza kuleta tatizo la mtoto wa jicho na kadhalika, na magonjwa mengine mengi. Kundi la tatu ni jeraha kwenye jicho.
Mtu ameumia jicho, inaweza kawa ni ile penetrating au kitu kimechoma ndani ya jicho, au ile impact, mtu kajigonga, amepigwa na kitu. Kwa hiyo yote inaweza kupelekea mtu kupata, pamoja na matatizo mengine, lakini mtoto wa jicho. Kwa hiyo ndio tuseme mwanzo unakuta mtoto kijana na miaka 15 amekuja jicho lina weupe ndani na mtoto wa jicho. Lazima moja ya daktari vitu atauliza, je, ulishawahi kuumia jicho? Labda alikuwa anacheza mtoto akapigwa na kitu kwenye jicho, tunapata sababu. Kwa hiyo inaitwa traumatic cataract. Mtoto wa jicho ambaye amesababishwa na jeraha. Kundi lingine au sababu nyingine kubwa ni matumizi ya dawa. Kuna aina fulani za dawa ambazo either unaandikiwa na daktari au kuna watu wanafanya self prescription, anajiwekea tu mwenyewe dawa. Kwa kundi la jamii ya dawa inaitwa steroids. Ni mfano wa dawa kama dexamethasone, dawa kama prednisolone, hydrocortisone. Jamii hiyo ya dawa na yenyewe upelekea kuleta mtoto wa jicho. Na hapa nataka kutoa msisitizo kwa wazazi au kwa jamii kwa ujumla. Mtu jicho limewasha kidogo, anakwenda pharmacy, anapewa dawa. Dawa ina nini? Ina dexamethasone. Anaweka, anapata haueni. Kwa hiyo anaweka kichwani kwamba mimi jicho likiwasha liko jekundu, dawa yangu ninayotumia ni hiyo. Kwa matumizi ya muda mrefu ya dawa za jamii hiyo inaweza kusababisha pamoja na matatizo mengine ya macho, lakini pia mtoto wa jicho. Kundi lingine au sababu nyingine ni tunasema mtu amezaliwa nayo. Kitaalamu sasa tunaita congenital cataract. Lakini lugha labda ya Kiswahili sasa hivi tuseme tatizo la mtoto wa jicho la kuzaliwa nalo. Na hapo pia kuna sababu nyingi za genetics, lakini katika kundi hilo pia kuna wale ambao kisababishi ni maambukizi. Kuna kundi la magonjwa ambalo wakati wa ujauzito mama anaweza akawa na matatizo hayo, na kama hajafanya screening, hajadhibitika mapema, na yenyewe anaweza kuleta shida hiyo ya mtoto wa jicho kwa watoto wachanga, au baadaye mtoto ameshakuwa kidogo anaweza kupata hiyo mtoto wa jicho. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa maana ya uelewa, nimeweka kwenye makundi hayo manne. Hizo ni sababu ambazo zinaweza kupelekea mtu awe na tatizo la mtoto wa jicho. Kwa hiyo vihatarishi vya mtoto wa jicho au kwa lugha ya kitaalamu risk factors, na venye nitavigawa, utaona kuna muda kama vinajirudia. Kwa hiyo umri ni risk factors. Ukishajiona una umri kuanzia miaka 40, 50 na kuendelea, basi unasema tu kuna uwezekano wa kupata tatizo la mtoto wa jicho. Lakini 2 ni mazingira tuliyopo, na hapa nataka kuzungumzia kwa mkazo exposure ya UV light, mionzi ya jua, na yenyewe ina play a very vital role kwa mtu kupata mtoto wa jicho. Kwa utagundua wale ambao shughuli zao ni za ndani wanakuwa kidogo safe kulinganisha na wale ambao muda mwingi shughuli zao ni za nje, outdoors workers. Kwa hiyo exposure ya mionzi ya jua na yenyewe inaweza kuchangia, ni risk factors ya mtu kuweza kupata tatizo la mtoto wa jicho. Lakini uvutaji wa sigara, kama ni mvutaji wa sigara, then ujue kwamba hicho ni kihatarishi, pamoja na madhara mengine, mojawapo ni kihatarishi ambacho kinaweza kuchangia mtu kupata tatizo la mtoto wa jicho. Lakini kingine tena hapo risk factors ni hizo matumizi ya madawa. Hii sio tu kwa wale ambao ni wanatumia madawa kiholela. Unakuta mtu kweli ana shida ya msingi, ameandikiwa dawa hizo steroids na daktari wake kwa ajili ya kutibu tatizo fulani, na kwa hiyo bila kutumia dawa hiyo, pengine kwa sababu kwenye medicine tunaangalia faida na hasara. Tukiona kwamba hii inakuwa na faida kubwa zaidi kwa wakati huu, tunakupa hiyo dawa, lakini mojawapo ya side effects ya madhara yatokanayo basi anaweza kuwa mtoto wa jicho. Kwa hiyo kundi hilo watu wanaotumia madawa, hasa jamii ya dawa za steroid, na yenyewe pia ni risk factor au ni kihatarishi cha mtu kuweza kupata mtoto wa jicho. Kwa hiyo kwa kimsingi risk factors kubwa ni hizo, lakini magonjwa tumesema kisukari, na yenyewe ni risk factors ya mtu kuweza kupata tatizo la mtoto wa jicho. Nyingine ni genetic disposition, vinasaba. Kama nyumbani
watu wanapata shida hizo, umeona babu, bibi, baba amekuwa na shida hiyo, basi pengine na wewe unaweza hiyo ikawa ni risk factor, kama na wewe unaweza kukumbwa na shida hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio vihatarishi vikubwa vya tatizo la mtoto wa jicho. Tanzania ni moja ya nchi ambazo zipo kwenye ukanda wa tropical, ambapo mionzi ya jua, exposure ya UV light ni kubwa kidogo. Kwa hiyo Afrika, baadhi ya nchi za Asia, lakini na Tanzania tuseme, hiyo inaweza kawa ni moja wapo, lakini hakuna tafiti ya kisayansi iliyofanyika Tanzania kusema kwa Tanzania sasa labda ni mionzi ya jua ama ni umri, lakini bado umri katika taasisi zetu za afya tunaowaona 90% na zaidi ya 90% ni wale ambao wanakuja wakiwa na shida ya mtoto wa jicho ambayo imesababishwa na umri. Wanaofuatia basi wale mwenye magonjwa kama kisukari na kadhalika. Wachache ambao wamekuja na majeraha au ni wachache sana. Kwa hiyo bado umri inabaki kuwa ndio risk factor kubwa. Nilianza kusema mwanzoni, tumejadili mtoto wa jicho ni nini, tukaja sababu na nini, lakini nikasema walau bahati nzuri tatizo la mtoto wa jicho linatibika. Tumesema mwanzo kwamba shida ya mtoto wa jicho ndio ni one of the leading causes za vision impairment, ndio kisababishi kikubwa cha watu wenye uoni hafifu au cha kupunguza uoni au cha kuleta upofu, ndio kisababishi kikubwa. Lakini bahati nzuri ni kwamba tiba ipo, tofauti na shida kama ya pressure ya macho. Pressure ya macho inaleta uharibifu ambao huwezi kurejesha, lakini mtoto wa jicho mtu anaweza kawa haoni kabisa leo, kufanya operation leo, kesho akiamka wakitoa bandage anaona vizuri. Kwa hiyo tiba ipo, na bahati mbaya tiba yenyewe ni upasuaji wa mtoto wa jicho. Kinachofanyika ni hii lenzi iliyoweka ukungu tunaitoa, kwa sababu hatuwezi kuirekebisha. Hii imekwisha weka ukungu, imekwisha haribika. Hii inatolewa, na zamani walikuwa wakiitoa kabla ya teknolojia kwa advance, walikuwa wakiitoa hii wanakupa miwani yenye lenzi kubwa, kwa sababu hii lenzi inachangia almost 40% kwenye uoni wa mtu. Ukiitoa unakuwa umeondoa upungufu wa zaidi ya 40% wa uoni wa jicho. Kwa hiyo zamani walikuwa wanakupa ile namba ya lenzi mbadala wake kwenye miwani, lakini sasa hivi teknolojia imeadvance kidogo, tunatoa hii lenzi alafu kuna lenzi mbadala tunaipandikiza ndani ya jicho, ambapo mtu hataweza kuifeel kwamba sasa na kitu ndani ya jicho, lakini nampatia uoni mzuri badala ile kuweka ile lenzi kubwa kwenye miwani. Kwa sasa hivi mtu akifanya operation ni hii lenzi iliyoharibika inatolewa, inawekwa lenzi nyingine ya plastiki ambayo itamwezesha mtu kuona vizuri bila adha yoyote ile. Kwa hiyo ni tiba. Lakini kwa wale ambao mtoto wa jicho amesababishwa na sababu zinginezo, mfano kisukari, bado wao tutawashauri na tutawapeleka kwa madaktari wa upande huo ili wakaendelee kucontrol au kudhibiti shida hizo ili zisiweze kuleta madhara mengine. Kwa hiyo tiba hasa asilimia kubwa ya matibabu ya mtoto wa jicho ni operation ya mtoto wa jicho yenyewe. Bahati nzuri kwa Tanzania sasa hivi sehemu kubwa kwenye mahospitali ya rufaa, nafikiri juhudi za serikali zimekuwa kubwa. Tunashukuru pia hapo Wizara ya Afya kwa juhudi hizo. Sehemu kubwa ya matibabu ya macho hasa mtoto wa jicho yanaweza kupatikana kwa ngazi ya hospitali za mikoa nafikiri. Lakini bado tunaweza kusema kwamba jamii kubwa, hasa wale watu ambao wako pembezoni, tunaita underserved communities, ambapo huduma hizi hazifiki vijijini kule wilayani, bado huduma hizo hakuna. Lakini juhudi zipo, wadau wa huduma za macho wanaendelea kuwafikia wahusika wahitaji kule vijijini au kwenye hospitali za wilaya kupitia taratibu za, kwa mfano outreach programs. Kama outreach programs, kuna wadau
ambao ni private sectors au NGOs au serikali nao pia wanakuwa na programs hizo, basi wataalamu wanatoka walipo mijini kufikisha huduma huko vijijini. Kwa hiyo na ndio maana tunasema shida kubwa duniani, hata shirika la kimataifa la kuzuia upofu na nyeli linaendelea ku advocate hiyo huduma kwamba bado wapo watu wengi sana ambao wana shida za mtoto wa jicho. Hata hapa Tanzania tukienda leo hii Kondoa vijijini kule, hatuwezi kukosa watu wengi ambao hawaoni vizuri na wanahitaji huduma za operations, ila wanashindwa kuzipata kwa ukaribu. Pengine inaweza kuwa ni gharama za kutoka huko walipo kuja mijini kupata huduma na kadhalika. Kwa hiyo bado juhudi kubwa zinawekwa ili hizi huduma ziweze kuwafikia walengwa. Na kuna kitu hii shirika la kimataifa la kuzuia upofu duniani linakuja nacho, ni initiative inaitwa Insight 2030, kwamba kufikia mwaka 2030 basi walau kila mtu ambaye ana uhitaji wa huduma ya operation mtoto wa jicho aweze kuipata. Kwa hiyo bado ni mapambano, bado ni efforts zinaendelea, juhudi mbalimbali za wadau kuhakikisha hizi huduma zinawafikia wahusika kwa wakati. Kwa sasa hivi bado utakuta huduma hizi zinapatikana kwa baadhi ya hospitali na hasa pengine kuanzia ngazi ya hospitali za mikoa na kadhalika. Kwenye hizo operation ndio the mainstay. Ukiwa na mtoto wa jicho utahitaji kufanya operation na mtoto wa jicho. Sasa kuna aina za operation hizo. Mfano sisi tunaotumia huku zaidi ni kitu wanaita technique inaitwa manual small incision cataract. Huu ni upasuaji mkubwa kidogo wa jicho ili kuweza kutoa hiyo lenzi ndani. Lakini pia kuna technique nyingine ambayo ni ya kisasa zaidi ya kitaalamu ya matundu. Tunatengeneza matundu madogo pembezoni ili kuweza kuifyonza hiyo lenzi, sio kukata na kuitoa. Mitambo maalum inafyonza hiyo lenzi kwa ndani, alafu lenzi nyingine mbadala inakuwa injected, wanaiweka ndani. Hiyo ni technique ambayo kidogo inaweza kuwa gharama kidogo, lakini advantage yake healing process inakuwa haraka. Mtu anaweza kufanya leo, baada ya siku 2-3 akarejea kwenye shughuli zake kawaida. Lakini baada ya matibabu hayo ya operation kuna hatua za kufuata ili kukamilisha huduma hiyo. Matunzo ya jicho lenyewe, mtu akishafanya operation haishii hapo. Ukishafanya operation leo kaondoka tu usifuate masharti, na yenyewe inaweza kuchangia operation hiyo isiwe, outcome yake isiwe nzuri sana. Kwa hiyo kuna matibabu ya kuweka dawa na ya kufanya ufuatiliaji clinic kujua maendeleo ya hiyo operation yakoje na kupata yale masharti ambayo anakuwa mtu ameambiwa. Na kikawaida ndani ya wiki 2, ndani ya mwezi jicho linakuwa limesha kaa vizuri kabisa. Baada ya matibabu sasa tunaangalia kama ni jicho moja, tunaangalia factors zile kwenye zile risk factors, kwenye vihatarishi kuna vile ambavyo huwezi kuvimodify, yani huwezi kuvibadilisha. Kwa mfano umri, sasa huwezi kusema urudi umri chini yake. Lakini vile vihatarishi vingine, mfano smoking, kuvuta sigara, uvutaji wa sigara uliokithiri, exposure ya mionzi ya jua, kukaa juani muda mrefu bila kujikinga, vitu kama hivyo, risk factors za kupata kisukari. Kwa hiyo kubadilisha mienendo yetu, behavioral change, tunakula nini, mazoezi tunafanya, vitu kama hivyo vinaweza kuchangia kupunguza risk ya kupata shida ya mtoto wa jicho. Kwa hiyo tunasema prevention is better than cure, sio kwamba vile ambavyo tunaweza kuvidhibiti, kuvicontrol, basi tuvifanye. Ukiwa uko juani, uko field uko shamba, weka kofia yako pana, vaa miwani yako inayopunguza exposure ya mionzi ya jua. Kama ni uvutaji wa sigara, basi tunakushauri uache kwa sababu madhara yake tunajua ni mengi. Lakini pia ulaji wetu ambao unaweza kutupelekea kupata shida za kisukari, yes, tuangalie tunachokula ili tusiweze kuelekea kupata shida hizo za kisukari na kadhalika. Kwa hiyo prevention tunatoa msisitizo mkubwa kwenye kukinga kuliko kutibu. Lakini kuna vile ambavyo tunasema vinaweza vikawa modified, unaweza ukavifanyia kazi. Ndio hivyo nilivyovitaja. Lakini vile ambavyo tuwezi kuifanyia kazi yuko nje ya uwezo wetu, umri na kadhalika, hivyo tunamwachia Mungu na jinsi ambavyo tumeumbika. Kuna mwingine ana miaka 60 hana shida ya mtoto wa jicho, mwingine ana miaka 55 kisha bado mtoto wa jicho. Kwa hiyo
tulivyoumbika pia tunatofautiana, tofauti ipo kubwa. Kwa hiyo kimsingi ni kuzingatia zile health tips, vitu ambavyo vinaweza kukusaidia ukabaki kwenye afya yako bora. Tukibaki kwenye tatizo mtoto wa jicho, nimesema hapo kwamba mmoja wapo ya risk factors ni exposure ya mionzi ya jua. Kwa hiyo na hapa kwetu mionzi ya jua exposure ni kubwa. Kwa hiyo ukiona umri umeshasogea hata kabla mtu umri hujasogea, mwenyewe tu kuwa na mazoea ya kujikinga na mionzi hiyo ya jua, na hasa kama shughuli zako nyingi zipo nje. Unajikinga vipi? Moja ya kitu ambacho kitakusaidia ni miwani ya kuzuia mionzi hiyo ya jua, sunglasses au lenzi maalum ambazo ukienda kwa mtaalamu wa macho atakushauri kwamba kwa shughuli zako hizo basi vaa miwani ya namna hiyo ya kukinga na mionzi ya jua, tunaita photochromatic lenses. Lakini kingine basi uvutaji wa sigara, hizo ni modifiable risk factors. Una uwezo wa kujizuia usivifanye. Basi kingine ambacho kinasemwa hapo ni dehydration. Mtu anaweza kawa tu dehydrated, hana mazoea ya kunywa maji kwa inavyotakiwa, na yenyewe pia inaweza ikachangia in one way or another mtu kupata mtoto wa jicho. Kwa hiyo to stay well hydrated, tunywe maji ya kutosha, ili pamoja na faida zinginezo za kiafya, lakini kingine pia naweza kupunguza hizo shida za mtoto wa jicho. Kulikuwa na vitu vingine vinaongelewa zamani kwamba oxidative stress, mtu ana yani kwenye mwili unaweza kuzalisha vitu vya namna hiyo, free radicals, ambazo zinaweza pia kuchangia pamoja na shida zingine kuweka ukungu kwenye lenzi mtoto wa jicho. Kwa hiyo stress related events, tusio kwenye mazingira ya kuwa na stress muda mwingi. Lakini matumizi, zamani alikuwa anazungumzia hata matumizi ya virutubisho, supplements, kwamba pengine ukitumia supplement hivi zinapunguza hizo free radicals na vitu kama hivyo. Ingawa baadaye ilikuja kufanyika research kubwa ikaonyesha makundi mawili ambayo wanatumia aina hizo za supplements ili kujikinga na mtoto wa jicho, na wasiotumia ni kama vile outcome zao zinafanana. Lakini ni habit nzuri ya kujaribu kuwa na vitamini za kutosha, kupunguza hizo free radicals na kadhalika. Kwa hiyo wale ambao wanafanya supplementation pia ni jambo zuri, wako kwenye advantage side, I would say that. Kwa hiyo vikubwa ni hivyo, tupunguze kuwa kwenye mionzi ya jua, uvutaji wa sigara, na sasa hivi matumizi makubwa ya digital screens, pia kuna emissions za Blu-rays na kadhalika. Tukiweza pia kujikinga na mionzi ya namna hiyo, it's an added advantage.